Now, seven legislators affiliated to the ruling Jubilee coalition have now endorsed a cabinet secretary for water, Eugene Wamalwa, to vie for the Nairobi gubernatorial seat on a Jubilee ticket come 2017. The legislators argue that Wamalwa is best suited to challenge the incumbent Dr. Evans Kidero and clinch the seat compared to other Jubilee aspirants. On his part, Eugene welcomed the endorsement, stating that he is ready to work for the people of Nairobi and deliver the much-awaited development in the capital city. The leaders were speaking after attending a Sunday service at a Kiambu Catholic Church in Kiambu County. Kuna kiti ambacho tuko nacho kule Nairobi, kiti cha gavana wa Nairobi. Na mnajua wakati huu, kiti hicho kiko na upinzani. Tusipojipanga, tutapangwa. Watu wa Kiambu, pahali ambaye kuna kura mingi sana ambayo wanapigia Nairobi. Ukisimama gavana wa Nairobi, sisi watu ya Kiambu, tutakuunga mkono, uchunge masilahi yetu huko Nairobi, na sisi tunajua wewe utafanya kazi, na jia moja na roho moja. Pia, baada ya kunikaribisha Maji House, nimesikia anataka kunikaribisha Nairobi, si mnajua alikuwa Nairobi? Na tunaamini alikuwa ameshinda kile kiti, lakini kuna mambo yalitokea. Lakini amenieleza amehama Nairobi, na yeye sasa kuna kitu anatafuta hapa Kiambu. Na nafikiri ni maombi yenu na kura zenu ndio zitaamua ile ndoto yake. Na yeye kunikaribisha Nairobi, nataka nimwambie asante. Kwa sasa bado nina kazi ya maji, na tunaenda kuchapa hii kazi kuhakikisha tunaikamilisha kabla ya uchaguzi ujao. Lakini ikifika 2017, mimi nimeeleza watu haswa kule Western tukiwa na mheshimiwa Kombo, ya kwamba ile gari ambayo tayari mheshimiwa Uhuru amekabidhiwa ufunguo wiki hii ni basi mpya kabisa. Yeye ndio driver wetu na kondakta wetu ni William Ruto.